ni furaha iliyoje mheshimiwa rais maafisa hawa watarajiwa ambao kwa masaa machache kuanzia sasa hivi wataweza kula kiapo na kuwa maafisa kamili wamepata nafasi ya kukuona kwa karibu tena sana jamani ni furaha isiyo na kifani kwani ni siku ambayo tutaishi tukikumbukiwa kama wanapolisi tawala katika chuo hiki chuo cha kipekee cha polisi tawala Ndio utamu wa kipekee, utamu ambao katu hautaupata mahali kwingineko ila tu kwa wanapolisi tawala chini ya hibu na polisi nchini wakitembea kwa madaha ya kufurahi harusi hii. Harusi ni 58 tangu kuzaliwa kwa kikosi chetu kwa sasa wakiwa katika mwendo wa kinyonga ama ukipenda slow march. Wimbo harusi tunayo jamani ni kweli harusi tuko nayo na 58 tangu kuzaliwa kwa kikosi hiki kweli harusi tuko nayo na 50 na Mheshimiwa Rais wanapotembea hivi bila kupoteza hatua inaashiria namna walivyodaka masomo bila kupoteza lolote ambalo waliweza kulipokezwa humu chuoni chini ya uelekezi bora wa kamanda mkuu wa chuo hiki AIG Bwana James Kamau. Ni hatua ambayo inaashiria namna maafisa hawa waliweza kupewa mafunzo yao ya, wanayoyafanya hii leo ikiwemo ni moja ya yale ambayo waliweza kuyafunzwa yani somo la kwata ukipenda kwa lugha ya kimombo somo la drill ambalo linawasaidia kujikimu na kiwango cha haja katika nidhamu yao. Ni somo ambalo linawasaidia tena sana katika masuala ya kuwa na nidhamu ya kiwango cha haja.